kila vitu ni radio getu kaka mchele Chinese. Ne Chinese. Kwa nini naitwa mchele Chinese? Ni Chinese. Yeah, wa... Chakula za Chinese. Wale wa China? Eh. Hii mudhara ile ya China. Oh, mother dare. Ah, oh, kama leo nimefly. Mm. Leo niko mpaka huko China. Eh, ruwe China mwanzi. Na to twins. Na to twins. Mm. Mosera vitu ni watu weka mchele Chinese. Yeah. Tamo haka wabate dege igoro. Kano haise dege ugage ni odhile saina. Tamo hako haise dege. Nalule ha ha gere. Hizi ni sweet corns. Yes, sweet corns ni bebe heu. Shuma na mae, waita mae, duwe kere na mae. Ya. Koroga. Ya saa, na koroga sweet corns. Namuru nekira ga makanda mia ha ha zini. No ninyo naga si hiya no uwole. Si sawa. Okay. Sweet corn, si si ati grato si ga fridge. Medwe kwa kwa mocha kwa wakuge kila. Kwa China. Okay. Haa nuhayi na kaudu karatu mahi sheji kala. Hii uvi ugi kolo waga. Yeze utani kala. Yata pirao. But si pirao. Dume tigire. Uwe kolo waga. Tareka. Nimemaliza ku fry chipo zetu. Sasa tunazigani. Ya tunazigarnish. Kuzigarnish. Eh ni kudecorate. Kuzidecorate. Wewe kuzidecorate. Tunazidecorate na chipo. Eh. Kwa sawa. Mhm. Ah, hazitakufa. Ah. Hazitakaa mkimoja. Badika hapo sasa. Oh, you are decorating them. Lana nazo kuzigarnish so kwa kile gasi ito ya tena tunaweka nini kwa gas mafuta mafuta kidogo tunatengeneza nini sasa tunatengeneza capsicum hapo za Chinese okay capsicum hapo easy ya sasa zinaiva kabisa kidogo tu okay capsicum na nyanya na hoho Nakaro. So guys, tunatengeneza hoho na kapika na carrot. Mm-hmm. Na hazi sana. Unaziweka chumvi. Hebu tuelekee. Hizi zinasaidianga nini? Hizi zimefanya kwa ndani. Yeah. Na ukiwa unaumwa na macho kule hii na ukile kanye hivyo kuweke mabiko iko sawa so next time guys mimi nikiwapikia nitawapikia kama chef kwa jiko na chef kwa jiko hebu waambie wa subscribe yeah so guys muende pale YouTube yangu at wanjiko chef hata inanijulisha hapa you do baker yeah I do bakery yeah cake is a birthday ukiwa na any ya different occasion yoyote ukiwa na event unataka kupikiwa niko hapo So enda hapo YouTube yangu Wanjiko Chef DM. Chef, Wanjiko nataka kupike na wewe. Mimi nitakutafuta. Ukishasema hivyo, nitakutafuta. Sasa hizi ziko sawa? Ziko fine. Ziko sawa. Ukiangalia nyingi zetu mwerele wa Ruth wa Mom Channel, official ugirone rano wanene tuare kia kuruga, isi? Rusho ki haha. Tumo ndio to The next step. Rote he. Tumo sikira haa kwaja. Sio mtu areka nina si hei, shika ni hau. Mushara vitu ni uki heide. Ya. Uwesha. Tuwe za kinu tuwe vite. Nye vye na bero na kunjita mwiko. Ewa ya nita na mwiko ni kukuwa nolewe kala mwiko. Kesa. Chuka na hena isiko kini kiega. Nambari likane, turoga merilwa ni kabuni ya Emos Properties Limited. Emos Properties Limited ni edia angu, dato, wa. Na anabashi oshia di mwere sheshe gage da haundi. Dona, tukimixia hapa, itakuwa smart. Nyataka wajue kide tumefanya hapa. Ya.
But tuta mix yote. Yote. Mustere do kuku hane gima. Yes. Oh. Ikyo deo holiday mwa kiteni. Oh. No one you ikono hile gimba. Eh. Nige do hii hii. Yeah. Kurele yale. Ya kurele. Ikyo ya mijiri ya togo si hoda nila kurele. Aha. Tutila si steam. Apa. Ikyo daro kire. Oh. Eka inde da udaida, oda te ambutulele, ondo barani nene, botulele wandino. Ambi, ene, wajie, tugu shigaya, kitamele, tono wana nini nini. Nini. Haya, nuhu kari unamu ikovendu ura koroga. Usi koroga. Ikare vega, nige peka kuiroga nika. Oh, kai. Tana kai huko. Ah, sasa ndapo mshe, no ndapo. Mhm. Ikiwa. Ndio kuko kidoteka haha. Mhm. Idura moni haure ni marona. Marona liwa channel ya Ruth wa Mama Official go hope ni rona ole aturugeta huko na chef Wanjiko. Yep. Oho, chef Wanjiko na YouTube channel. Yeah. Mama. Etago Wanjiko chef. No, subscribe, comment and share. Yeah, ogerole na musere bito no hana tabatuika mushere Chinese. Bado, to diri una bere. Digo kagira. Okay.